بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. كما قال الشيخ الشعراوي رحمه الله: ربي وإن رأيتني أبتعد عنك وأتبع هوى نفسي، رجوتك بأن تصلح قلبي وتردني إليك ردا جميلا. ربي وإن رأيتني أبتعد عنك وأتبع هوى نفسي، رجوتك بأن تصلح قلبي وتردني ردا جميلا. نعم، من النهاية إذا ما نكون بويمودة كموتانيونا نكون دمباري نويوي كموتانيونا نكون باري نويوي نمات طاعة نمات عبادة نمات شكور نكوكو ذكور إيمان يانكو مبنغوا وكيونا نمتوكا نمتشي أكيل يانكو منتزيشا إيمان يفانيا نتوكي كتكا ما بوكيزياكو وإن رأيتني أبتعد عنك وكيونا كوكيلا مرانا كنا باري نويوي na ikiwa nakwenda mbali na wewe nitakuwa nakwenda wapi? Waatbau hawa nafsi, na huku nafata matamanio ya nafsi yangu. Yaani kufuata matamanio ya nafsi yako kuna kusababisha wewe uwe mbali na Mwenyezi Mungu, uwe mbali na kumwabudu, uwe mbali na hofu na raja, uwe mbali na imani, uwe mbali na takwa, uwe mbali na khashyatullah. Waraaitani abtaidu anka waatbau hawa nafsi, na ukaniona badala ya kwamba nijikurubishe kwako, bali najibaidisha kwako, na huku naendekeza nafsi inavyotaka. Na ukiendekeza nafsi inavyotaka, inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi inayamilisha kwa nguvu kufanya maovu, mtu afanye maovu. Kwa hivyo nataka wewe nafsi yako na uishinde kwa akili yako na imani yako, ili nafsi isikuchezee kakupoteza kakupeleka kwenye matamanio na maasi. Kwa hivyo ukiniona katika hali hii, ewe Mola, rajautuka, nakuomba kwa nguvu kabisa, biraja, yani nakuomba bi an tusliha qalbi, utengeneze moyo wangu, ufanye moyo wenye imani, ifanye islah, matengenezo katika moyo wangu, bi an tusliha qalbi, utengeneze moyo wangu, wataruddani ilaika, na unirejeshe, raddan jamilan, marejeo mazuri kabisa. Islah alqalb, kutengeneza moyo, ni ule moyo ambao unamwogopa Mwenyezi Mungu, moyo umejaa khashyatullah wa takwa, moyo ambao unaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba hatuporudi, man ata llaha biqalbin salim, yule atakayerudi kwa mola wake na ilhali moyo wake mzima, hauna maradhi yote, haina maradhi ya nini, ya nifaq na ushirikina, haina maradhi ya chuki, haina maradhi ya ria na kuwa mbali na Mwenyezi Mungu, haina maradhi ya matamanio. Kwa hivyo qalbin salim ni ule moyo uliokuwa mzima, moyo wa kisiha wa na afya, moyo uliokuwa na imani tupu, uko mbali na yote yanayopotezwa na shetani. Kwa hivyo rajautuka bi an tusliha qalbi, nimekuomba utengeneze moyo wangu, watarudani ilaika, na kunirejesha kwako, rajan jamila, yani siku ya kufa kwangu nirudi na ilhali sina dhambi, kule kurudi kuzuri kabisa, kurudi ambao unampeleka mtu anapoingia katika kaburi yake, katika amali zake za kheri zote, hakuna ndani yake amali za shari, bali amali zote zisizokuwa za kheri alizozifanya ametubu na Mwenyezi Mungu amemwondoshea. Kwa sababu kila binadamu, kullu binadamu khata, kila binadamu mwenye kufanya makosa, wa khairu khata'ina tawabun,
na bora kufanya makosa ni wale wenye kutubu. Moyo wenye kutubu na kurudi kwa Mola kila unapotaka kufanya maasi na kujiepusha na maasi na kujuta kwa kile ulifanya ilikuwa si zuri, vile moyo ule ndio unaitwa kalbun salim. Huku kurudi kwa Mola, kurudi kwa tauba, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, rudini na mwelekee kwa Mola wenu na msalim amri kwake. Aslimu lahu moyo wa Islamu, aslim lahu msalim amri kwake kwa kutekeleza maamrisho yake yote na kujiepusha na makatazo yake yote. Huwa alistislam, huwa maana maaslim lahu, huwa maana raddin jamila, mrudi, kurudi kuzuri, kurudi kwenye ridha ya Mwenyezi Mungu na mapokezi ya Mwenyezi Mungu, kurudi katika pepo yake unaporudi Mwenyezi Mungu inshallah. Allahumma ij'alna minhum, Allahumma ij'alna minhum. Hivi ndivyo alivyosema Sheikh Sharawi, tufuate nasaha zake inshallah.